Ulamuku. Hivi sasa nataka kuweza kumkaribisha Margaret Njenga kutoka PS Kenya ambaye ana mengi ya kuweza kutueleza kuhusiana na gonjwa la malaria. Kumbuka kwamba tarehe 25 Aprili kule Siaya walikuwa na kikao kizuri tu sana cha kuweza kuadhimisha siku ya ugonjwa huu, na ambao kumekuwa na juhudi nyingi ambazo zinafanyika, lakini zingine zinahitaji mchango wangu mimi na wewe ili wao kuweza kufanikisha. Karibu sana Margaret katika studio zetu. Mwa tuweza kuzungumza tu kwamba yale ambayo yalipewa uzito tarehe 25 Aprili yalikuwa ni yapi? Asante Rashid. Malaria ni ugonjwa ambayo inahusu wananchi wengi na ni it's a public health concern especially huku Kenya. Ni ugonjwa ambayo haswa husumbua wanaoishi katika tropiki areas within the tropics. Na ukiangalia nchi kama Kenya, hasa malaria huwa upande ya lake region na pia upande ya pwani, huko kwenye mahali ambapo kuna maji mingi, kuna joto ambayo inasaidia hii vector inayoitwa malaria kuzidi. Sasa tulipokuwa tunakumbuka hii tarehe World Malaria Day on 25th of April, one of the things that ambayo ilisisitizwa ni kwamba malaria, unaweza jikinga kukosa kupata malaria. Malaria imeua watoto wengi, wazito wengi, lakini unaweza jikinga kutoka kwa malaria. Na utajikinga vipi? Kitu ya kwanza unaweza fanya ni kulala chini ya neti. Hasa unapoishi katika hizi eneo kama huku kwenye kuko na maji mingi, lake region ama upande ya pwani. Na serikali katika Malaria Control Program wana support kudistribute ama kusambaza neti za bure kwa kila mwanamke mjamzito, aende kwa hospitali ya serikali na atapewa neti bure, na pia mtoto aliye chini ya mwaka mmoja anaweza pata neti kwa bure. Hii ni kwa sababu ya fedha zilizotolewa na shirika la US government ama USAID, na Population Services Kenya inasambaza hizi neti kwa kila hospitali 3,600 public health facilities. Kwa hivyo kila ambaye ako na neti, ni muhimu sana ujikinge kwa kulala chini ya neti, manake hii neti pia ina dawa na inakuepusha kutoka kupata malaria. Kwa neti kuna ni ukweli kabisa zimeweza kuwa zikisambazwa sana, ndio hizo neti tunazozungumzia. Kuna baadhi wanaita ni vyandarua, lakini mradi una chako utakuwa kinakulinda sana. Kwa miaka ambayo mmekuwa katika vita dhidi ya gonjwa la malaria, umesema kwamba kweli tujaribu kuweza kukata nyasi, tuhakikishe kwamba kuna maji ambayo yameweza kusiwa, kuna maji ambayo yameweza kutapakaa nje ya nyumba yanaathiri hivyo. Lakini je, mnadhani kwamba kuna sehemu ambazo mnaweza kufaulu kupiga vita malaria kabisa? Kuna sehemu kadhaa ambazo mmetizama na mkaona kwamba tukifanya hiki na hiki, sehemu hizi hazitakuwa na malaria? Naam, ndio. Kama vile umesema ni kwamba katika hii strategy mpya ya malaria iko county fulani ambazo tumetenga, na tunasema ya kweli hizi county malaria tunaweza epuka na to eliminate malaria kutoka kwa hizi counties kabisa. Na hizi counties ni ine, kuna Nyeri, Laikipia, Nyandarua na county ingine moja ambazo tunasema ya kwamba kila mtu katika hiyo county ama uki clear bushes nje ya nyumba yako, make sure ya kwamba eneo unayokaa ni safi, ya kweli unaweza jikinga kabisa na malaria itoke kabisa kutoka hizo county. Na pia tunataka by 2023 counties kadhaa ziwe zimekuwa declared malaria free, na hii ni jambo ambalo tumeona katika nchi zingine kama America ya kwamba malaria hakuna kabisa. At one time malaria ilikuwa inaua watu wengi katika hizo nchi, lakini sasa manake wameweza kujikinga na wako well prevented kutoka kupata malaria. Hii ni jambo ambalo wameweza kufanya well. Na malaria ni ugonjwa ambayo inasambazwa na mbu wa kike katika species ya Anopheles mosquito. Kwa hivyo tuki eradicate hizi mosquito zote na vector, inamaanisha ya kwamba hakutakuwa na malaria. Kutakuwa na vile vyanzo ambavyo ni vya ambavyo ama sehemu ambavyo wana ndio makazi yao, tukaweza kuondoa, bila shaka ni kwamba tutaweza kujaribu kuweza kupiga vita. Kuna swali moja la maana sana ambalo tumekuwa tukilizungumzia, lakini kwa sababu ya jinsi maisha yanavyosonga na maradhi mengi yanavyoingia, siku hizi imekuwa na vigumu sana mtu akipata dalili fulani, uchovu fulani, anasema kwamba labda ni maradhi fulani hivi na hivi. Kumaanisha kwamba kadri tunavyosonga ni kwamba dalili za kujua kama mtu ana malaria
zinaanza kidogo kuweza kuchanganyishwa na maradhi mengine. Mwisho mtu akijua ameathirika zaidi na ugonjwa wa malaria. Mnafanyaje kuhakikisha kwamba hizi dalili zinakuwa wazi na endapo utaweza kujua kama mtu hizi dalili za malaria anataka naweza kuchukua hatua gani? Unapohisi ya kwamba una malaria, kuna mambo fulani katika mwili unaweza hisi udhani hii inaweza kuwa malaria. Pengine unaumwa na kichwa, unasikia joto, unatetemeka ama jasho inatiririka. Hizi ni symptoms ama signs za malaria. Lakini huwezi kuwa na hakika ya kwamba hii ni malaria, lazima upimwe. Uende kwa hatua ya uende kwa kliniki ama uende kwa chemist ili uweze kupimwa uhakikishe ya kwamba hii ni malaria. Hufai kuchukua tembe ama dawa za malaria kama haujapimwa na ukahakikisha ya kwamba ni malaria haswa. Na kama ni malaria, kuna dawa. Kuna dawa. Kuna daktari, kuna Margaret, kuna wale wa Kenya sisi ambao tunatabia kwamba kama nimehisi na kijasho kinanitoka na nasikia uchovu, nasikia viungo vyangu parafujo za mwili zimeneza kunilemea na vitu kama hivyo, nende nipimwe nijue kwamba ni malaria, alafu ninywe dawa na nipone. Ile siku nitahisi kama nilivyohisi ule wakati wa nyuma, siende hospitali, maana yake nasema kwamba nahisi hivi, wacha nichukue dawa ninywe. Ni jambo la busara kufanya ama ni makosa kufanya hivyo? Hiyo ni makosa sana, manake unaweza dhani una malaria lakini hauna malaria, una ugonjwa ingine ambayo inaji present kama malaria. Lakini ndio ni muhimu sana, unafaa uende kliniki upimwe na hakikishwe ni malaria. Manake unaweza jitibu uchukue dawa lakini si malaria. Hiyo gonjwa ulikuwa nayo mbeleni utaendelea kuzidi nayo, nawe ufike kwa hospitali kama umechelewa. Na ile ugonjwa ambayo ingetibiwa haraka sasa inakuwa ni kitu mzito kutibiwa, inakuwa kama ni complicated. Ndio ni muhimu kutibu kitu ambacho hujui ni nini, nenda ukapate ushauri wa daktari uweze kutibu. Kuna watu wanalalamikia kwamba kweli tungependa kuweza kupambana na malaria, lakini kuna baadhi wanashikilia vikazo vya kwamba maisha wanayopitia ni maisha hali ngumu. Wangependa kukata nyasi, wangependa kusiwe na maji taka karibu na, wangependa kuwa na neti nyingi tu sana alikadhalika, lakini hali ni ngumu. Mnafanyaje kuhakikisha kwamba licha ya matatizo ambayo wanaamini kwamba ni changamoto wao kuweza kujipanga na malaria, bado wanajisaidia? Kitu ya kwanza tunafanya ni kuelimisha wananchi ili waelewe vile wanaweza jikinga kutokana na malaria. Na ukiwa na symptoms ama signs za malaria, nawe uende kwa hospitali utibiwe. Na pia kwa wanawake walio wazito, dawa ya kujikinga kutokana na malaria ni bure katika hospitali. Kwa hivyo kama wewe ni mjamzito unaenda kwa hospitali ya serikali, utapewa dawa kwa bure. Kwa watoto pia ni bure. Hata kama maisha imekuwa ngumu, ni muhimu ukiwa na hiyo, kama unaelewa ya kwamba unaweza jikinga vizuri. Na pia iko kazi nyingine tunafanya ya kwamba tunaelimisha si wananchi tu lakini pia magavana na wanaoshika wanaoongoza viongozi katika hii nchi, ili wakipanga bajeti ya county waeke hela za kutibu afya za afya. Hiyo ni kitu muhimu sana, manake wanasiasa husema ya kwamba wanashughulikia wenye nchi sana, lakini ukiangalia katika hiyo bajeti ile hela wameweka kwa afya ni kidogo. Na vile umesema ni kweli ya kwamba watu ama wananchi wanatumia hela mingi kila wakati wanaenda hospitali wanalipa, lakini kama hii serikali ingechukua hiyo role ya naiseme ya kwamba unaweka kipesa ya kutosha kuweza kusaidia, tungekuwa tumeweza kupiga hatua sana. Na bila shaka kumbuka kwamba ni shughuli ambayo inaendelea na wana malengo ambayo wameweza kuyapanga. Kuna maazimio wameweza kuyapanga kwamba kuanzia mwaka 2019 mwaka 2023 watakuwa wameweza kupiga juhudi kuhakikisha kwamba kuna maeneo mengine kama 4 nchini Kenya ambao tutazungumza tena swala zima la malaria, atakuwa tunaangalia vitu vingine. Unapojua una dalili za maradhi kama haya, kipi uweze kufanya? Na wadau wengi wameweza kuja pamoja kama National Malaria Control Program, ile MCP, USAID, PMA, kuna PS Kenya, kuna UNICEF, kuna AMREF, ni kwamba bado wako imara kuhakikisha kwamba hii safari inafaulu vizuri. Lakini swali la mwisho kwaweza kumaliza, kitambo ulikuwako ni kelele za piga vita malaria ilikuwa zinaenea sana, tukiwa shule ya msingi ilikuwako ni ujumbe ambao unakutana nao kila mahali na hivi na hivi. Sasa hivi ni kama mmelegeza kamba. Rashid, hapo nitakupinga. Tuone, maanake nimekuwa katika Sema na Citizen kuanzia tuanze saa 4 mpaka sasa hivi saa 7. Yeah. Sijaona tangazo la malaria. Lakini kitambo tulikuwa tunaona kwa mpigo kitoka hii unakwenda nyingine hivi na hivi. Hapo nakupinga kidogo. Maanake vita hii dhidi ya malaria
tunajikaza kabisa na tuko katika hizi eneo ambazo zina hali juu ya malaria. Kwa hivyo upande ya Lake Region na pia upande ya Coast na tunatumia radio ambazo ziko hizo upande. Kama ukiangalia Redio na Mlolwe, Redio hata Redio Jambo tuko papo hapo. Kwa hivyo vita dhidi ya malaria inaendelea. Lakini ile kitu naweza sema pengine wewe si wale tunaoita kwa kimombo target audience, manake wewe umeelimika, unaelewa, na pia Nairobi si kaunti ambayo iko na hali juu ya hii ugonjwa ya malaria. Kwa hivyo vita yetu inaendelea kabisa na iko huko vijijini, mashinani na kabisa. Na kama unazungumza mashinani, basi Radio Citizen na Citizen TV zinafika mashinani. Kwa natarajia kwamba wakifika wiki ijayo nitakuwa natangazo katikati ya Sema na Citizen la malaria ili tuweze kuelimisha. Lakini Margaret Njenga ameweza kutuelimisha sana kwamba hivi vita sio vya washikadau peke yake. Kuna tabia wa Kenya kwamba unasubiri kila kitu ufanyiwe, yale mengine ya kimsingi anzia we mwenyewe. Kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema, wakati kuna mauti yamefanyika kwenu, kilio unaanza wewe, alafu jirani akija atalia. Wewe ukifiliwa, ukicheka, na sisi tutacheka. Kwa hiyo Mkenya, ukitaka kuonesha kwamba unataka kuweza kujisaidia, utasaidiwa. Ukionesha kwamba umeweza kutosheka, utaangaliwa. Na wakati mwingine dawa ya kusudi ni kusudi, na utakayeathirika ni wewe. Nasema asante sana kwa wale wote wameweza kufanikisha mahojiano haya katika siku hii ya leo. Asante sana kwa PS Kenya, na pia shukrani sana kwa Nimrod Tabu na kikosi walichokuwa kule nje wakizungumza, bila kusahau wanahabari wetu sehemu tofauti. Ningemzungumzia mwelekezi wangu, lakini hajanitendea haki, jina lake ni Talibana. Kwa leo tukutane mchana wewe.